Hapana, kila kitu changu ni kwa nacho zaidi ya line tu ndio zilipotea. Wenyewe sikuwaona ila kwa baadhi yatokea akanisaidia. Kwambiaje, nimetoka huko nimekuta yule msajili line anapigwa. Jana tukio mlilofanya nimeliona, na sikuwepo eneo la tukio. Yule pale unamjua? Yule pale hatujampiga, ila sema ni mwenzangu fulani ambaye nilikuwa naye, ana shati fulani hivi la mikono mirefu la draft. Kwa hiyo mimi sikuhusika katika kumpiga japo tulikuwa wote. Bado unazidi kunidanganya. Kwani wewe umetokea wapi? Samahani kiongozi, unajua haya mambo yanahitaji, unajua sehemu hii tuliopo hapa sio rafiki sana. Kwa hiyo ningependa kama hautojali nipe muda. Ngoja nimuite. Unajua akija yule pale itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni vyema tukayamaliza mimi na wewe kiume. Unajua haya mambo yanazungumzika. Dogo njoo. Kama hivyo nilivyoongea basi kiongozi, nielewe. Kwa hiyo haya mambo yanazungumzika. Kijana katika wale waliokuwa zibu, huyu naye ni mmoja hapo. Ana mwenzake. Hapana. Samani blaza, wewe umejuaje kama wewe unahusika? Kweli kabisa. Na hii sura nyingine sijai kumuona. Ndugu wangu, wewe hujai kumuona. Ila kwa sababu mimi ndio nilikwambia kwamba nitakusaidia. Huyu ni mmoja hapo. Ana mwenzake. Na maana ninachomaanisha walikuwa wawili. Sasa huyu mwenzangu huyo ana shati fulani la draft hivi, lakini mimi sihusiki kabisa. Huyu yuko sahihi. Sasa sitaki kujua kama kinachoongelewa ni kina ukweli au hakina ukweli, ila tujaribu kumsikiliza, maana hatujua umejuaje, na kama wewe umejua kama ulikuwa na mwenzako, japo mimi sijui, labda kama unaweza ukatusaidia hata huyo mwenzako. Ni kweli, lakini hapa nilipo nashangaa kila nikitaka nitoke nimeganda. Sasa kama kuna uwezekano wa kunisaidia mimi kutoka hapa ili nikamlete huyo mwenzangu, naomba nimsaidie. Kwa hivyo mbona mnaletea mapicha siri? Umegandaje? Yaani hapa kipindi nakuita nilitaka nikimbie, lakini kila nikitaka kunyanyua mguu haiwezekaniki. Sasa sijajua huyu blaza amenifanyia kitu gani, yaani nahisi kama nina winchi huku. Ndio tukio wote. Ni kweli huyu ni mimi? Na huyu ni huyu blaza? Hapana. Sawa, mimi nitakusaidia kutoka ili tuletee mwezio, ila tutakubaliana. Wewe utakuwa upande wetu, hilo utakuwa uko naye. Sawa. Hapo kwa huyo. Asante. Ila blaza wewe hatari. Hamna ndugu yangu, kawaida. Blaza ushazingua tena na ila blaza wewe hatari sana. Bosi, nimekuleta sehemu hii yenye utulivu, kwa maana sehemu zingine zina makelele mengi, lakini hii sehemu ni tulivu sana. Bosi, unajua kuna kazi ambayo ipo. Kwa hiyo nimekuleta sehemu yenye utulivu hii, nimepata mchongo kama huo. Sasa inatakiwa tuweze kushirikiana kwenye hili. Ni hivyo bosi. Kiukweli nimefurahi sana. Huo ni mchongo gani? Bosi, mpango ni wa sheri. Kuna jamaa ambaye anataka kujenga sheri kwenye eneo lako. Sasa nimeona kwamba nikulete sehemu tulivu hii kabisa, na naamini hata wewe pia unaweza ukanipa fungu ambalo zuri lenye kutosheleza kabisa. Basi fanya huo mpango, na ikifanikiwa mpango, basi ondoa shaka kuhusu pesa. Mwenyewe unanielewa vizuri. Nakuelewa kiongozi. Basi poa. Sawa kiongozi, nimekuelewa kuhusu hilo. Mimi nitabonga naye ipasavyo. Maisha ya muziki yana changamoto nyingi, kuna muda tunakata tamaa, wengi wanatukata, bado tunakaza, bado tunapambana, lakini hatuachi, tunamanka tena. Kila jeraha linatupa nguvu zaidi. Maisha ya muziki
Maisha ya muziki. Maisha ya muziki. Wanangu, sasa tumekutana hapa kwa ujumla. Sasa naweza mkamuelezea bosi kirefu zaidi kwamba nimezungumza 1 2 3 na nyie. Mimi nafikiri nilikutana naye bosi, si ndio? Wewe tuelezee uhalisia ambao unaonekana ili hata bosi naye akiongea ajue anaongea kitu gani. Mimi nataka uongee hivyo kwa maana sababu bosi mwenzangu hapo ndo nimempigia simu nimemwelekeza. Kwa ni vizuri na yeye akusikilize vizuri kuhusiana na huu mradi ambao unataka kuanzishwa. Bosi, ni sawa, nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Mradi wenyewe kama nilivyosema ni mabomba ya maji. Mabomba ya maji? Au ni shed? Nilisahau kidogo. Ni sawa, ni hivyo hivyo. Mbona kama hauko serious? Unajua bosi, nimeteleza kidogo kwamba kama ulivyosikia. Mani, hebu tutoke kidogo. Tunakuja basi. Wapi sasa? Tunaenda hapo kidogo. Au sio? Msikia sana. Unajua tena. Haina noma. Hawa jamaa hawajaambizana nini? Mbona hata mimi mwenyewe sijawaelewa. Mradi ni mabomba ya maji fulani. Ndio nilichomwelekeza pale. Mradi kama hivyo ni mabomba ya maji lakini sijamuelewa. Ni bomba au she? Mradi wenyewe au ndo mitego? Umeshafanya kazi zetu nyingi sana. Ile kazi yetu wameifanya kwa weledi na kwa chap sana. Kwa sasa naona kama tuwaamini. Yaani namuamini sana yule jamaa. Maana mimi sikuwepo. Unawaamini kweli au vijana? Lazima tuwaamini kwa sababu ndio waliotufanyia kazi mara ya kwanza. Ndio. Sawa, turudi kwenye kikao tukamalize. Basi fresh. Vipi bosi? Sawa. Sisi tumetoka hapo. Ndio. Tushamaliza. Kilichobaki twende eneo la tukio tukamaliza. Sawa. Sasa vijana, nataka mfanye kazi kwa uaminifu. Fanya kwa uaminifu, hata pesa yenu utapata kwa uaminifu. Mgao upo yani, wala msiwazi. Hivi Sara na taarifa kweli? Sijui kama anazo, maana anavyompenda msajili line. Sidhani. Yenyewe. Dada mkaka mwenyewe si ndio huyu hapa? Yaani mambo Poa. Wazima? Wazima. Fresh. Unafanyaje? Changamoto tu za maisha ndugu yangu. Nikutana na watu juzi pale. Nilikuwa kwa zawadi nilitaka nimpelekee mdada fulani hivi hapo kati, ila sema nakutana na watu haraka wakanivamia wakanipiga. Pole. Pole. Pole, Mungu atasaidia utapona. Ila kuna zawadi nilitaka nipeleke kule, ila nahisi sitafika. Natamani wape, kama mtafika kule mtafikishia ndugu yenu. Sawa, tutampelekea. Zawadi yenyewe ni hapa. Zawadi yenyewe ni hapa. Sawa. Wao ni nzuri. Sisi tunaenda. Haya jamani, tutaonana tena. Haya. Najua wadogo zangu, maisha ni fumbo, na fumbo hilo kama huna akili huwezi ukalifumbua. Fumbo gani? Nyie bado ni watoto wadogo, hakuna kuelekea mnakuwa, na katika kukua tutakutana na mambo mengi sana, na imani siku moja mtanielewa kwa nini nimesema hivyo. Unajua siku zote unaweza ukawa mwema ukadhani wema wako una faida kwa watu, ila baadhi ya watu wakatumia wema wako kama fimbo ya kukuchapia. Huwezi mkanielewa. Wangapi mmenielewa? Apige makofi. Pigeni makofi.
Mimi ni mgeni mtaani kwenu na nimekuja juzi, ila kwa kazi yangu ya kutembeza miguu mtaani nimepata umaarufu mkubwa sana kama msajili wilaya. Ila pia mimi ni msanii wa muziki. Kuna baadhi ya watu niliwaamini na nikaona kama ndugu zangu, kwa sababu wote lengo letu ni moja, wote ni wasanii, na wasanii siku zote ni familia moja. Ukitaka kunielewa leo utapata kazi sana, ila kama ukipa akili yako muda kunisikiza na kunielewa utanielewa. Unajua, katika maisha ya muziki watu wengi wanafikiria ni safari rahisi, ila maisha ya muziki ni safari ngumu sana, na ambayo huwezi ukaenda kwa baskeli na ukafika. Maisha ya muziki yana changamoto. Nimepigwa mimi, nimevunjwa mkono kwa sababu ya ngoma moja tu. Msiniuze nimejuaje, ila ninachotaka kuambia nyie ni watoto weni, ukifika nilipo utajua. Wangapi wanasoma? Wewe unasoma darasa la ngapi? Wewe? La pili. Pambaneni sana masomo yenu. Wangapi amenielewa? Nendeni nyumbani. Oya wanangu, kwa hiyo kama hivyo, ina maana hapa nikumsubiria jamaa afike ili tuweze kumaliza. Basi haina shida. Sisi tuko tayari kumsubiria. Eneo lenyewe si ndio hili hapa? Uhakika. Eneo ndo hapa. Sema hatuchelewa sana kwa sababu hawezi akachelewa kwa sababu ni kitu ambacho tumepanga. Tumeshapanga naye kwao nini fresh nini kumwetia tu yake. Jamaa mwenyewe ana shida. Anampunga. Anampunga jamaa. Sawa. Nimefika kwa wakati. Hawa nawajua na sio wageni machoni mwangu. Ila sikutegemea kuona nyuso za watu wazuri na watu ambao niliwaamini kama marafiki zangu kama wanaweza kanifanya kitendo hicho. Nisikitisha sana. Jamani, vipi? Hali yangu ndio hii. Na imani ilikuwa sio mpango wenu. Mpango wenu ilikuwa ni ila Mungu ni mwema. Sasa Zarani, nilikwambia hawa vijana unawaamini? Yaani mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi kilichotokea ni kitu gani. Sasa mambo gani tunaleteana hapa? Sasa nashangaa na huyu jamaa tulipa kazi. Bwana Vugo, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Na pia nashukuru watu wengi sana walionipokea mtaani hadi saizi niko mzima hivi. Na bado nawaamini kama watu wema, na ndio maana nilipokuja sijahitaji bodyguard kwa ajili ya usalama wangu, kwa sababu bado na imani na nyinyi. Ila ngoja niwaambie, maisha ya muziki sio maisha kama maisha tunavyochukulia kawaida. Maisha ya muziki ni magumu, na sidhani ni kitu gani ambacho kiliwavaa hadi mkaamua kufanya kitendo kama kile. Nimesikitika sana baada ya kujua ninyi marafiki zangu ambao tulikuwa wote siku zote tuwapigana simu, tuwasalimiana vizuri. Nimesikitika sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Tuombeane msamaha kwa sababu sisi wote ni binadamu. Kuna kukosea, mbona? Hakuna binadamu aliyeumba mkamilifu. Niseme tu Fote. Kwa kweli tunaomba msamaha sana sababu tumefanya makosa. Tumefanya makosa makubwa, na hata sasa hivi tayari naona kama ninaanza kujutia, yani ninajutia kile kilichotokea. Kiukweli kitu tulichokifanya si kitu kizuri. Kiukweli Fote, sisi cha kwanza kabisa tutangulize msamaha. Yaani kiukweli tumefanya makosa makubwa sana, na tumefanya kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu